Taama nitarudi kwa mjomba. Ndio maana ulikuwa unasikia masuala ya kufirisika, lakini sio wewe. Wala nilikuwa sizungumzi na mwanamke yoyote hapa. Jamani, basi samahani sana Sam. Mimi sasa mawazo yangu yote nikajua unaongea na mchepuko. Umepata kadada huko kana kudanganya danganya, kanataka kukutoa kwangu. Kumbe ulikuwa unaongea na ndugu zako. Huyo kaka yako naye jamani, kuchota mali zote alafu wenzake waambulie nini? Ina maana mali zote za familia kachukua yeye. Ya, ndio Bi Kachala. Mirathi yote kachota yeye kakangu. Mzee alikuwa na magari matatu, magari yote kapaki kwake. Alikuwa na nyumba 3, zote kachukua yeye. Nasikia nyumba 2 tayari kashauza, moja ndio anayokaa. Alikuwa na mashamba ya mzee yote kachukua. Wadogo zangu wanatangatanga tu mtaani, hawana pa kwenda kwa sababu everything tayari zipo chini ya brother na rombaya sana yani. Kumbe ndio hayo yalotokea jamani. Pole sana Sam, lakini mimi nahisi wewe ndio utawaokoa wadogo zako, kwa sababu nitakubadilishia maisha, utakuwa na maisha mazuri na maisha ya wadogo zako pia yatakuwa mazuri, wala usiwe na wasiwasi. Ndiyo, natamani iwe hivyo kwa sababu hawana mtu mwingine wanamtegemea kwa sasa zaidi ya mimi. Mimi ndo msaada wao wa pekee. Kwa hiyo wananiangalia mimi kwa kila kitu. Ndio maana nakwambia Bi Kachala, jitahidi hata kwenye hizi pesa unazonipa usipunguze. Jaribu kuongeza kwa sababu kuna watu wengi sana huku nyuma wananitegemea mimi Bi Kachala. So make sure unakuwa very straight kwenye pesa. Ai! Aga! Ai! Bi Kachala, vipi tena? Mbona sikuelewi? Aga ndo nini? Ina maana hiki ninachokueleza hakina maana, si ndio? Unanieleza shida zako, matatizo yako kwa sauti ya mahaba Sam. Yaani unanivuruga kabisa akili. Mbona mimi sielewi jamani? Sielewi wewe ni mtu aina gani kabisa, kwa sababu unachanganyikiwa. Imagine, hapo ndo unanieleza tu matatizo yako, lakini sauti yako inanibamba kweli kweli. Hebu bwana acha utani Bi Kachala. Unajua mimi niko serious. Na nimekwambia hivyo ili uelewe kabisa kwamba ni mzigo gani nilokuwa nao nyuma. Lazima ujue kabisa unasaidia mtu na sio tu kumpa hela, no. Unasaidia kundi la watu wengi nyuma. Mimi na watu wengi sana wananitegemea Bi Kachala. So my voice hiyo ni sauti yangu tu kawaida, wewe usiwe na wasiwasi Bi Kachala. Aga. Mama. Aga we Sam. Hiyo sauti wewe unaitolea wapi wewe kaka wewe? Penzi wangu, mimi nimechoka bwana, nahitaji kwenda kupumzika. Alafu I'm very stressed. Naomba niende nikapumzike kwanza nikalale. Aga. Twende tukalale baby. Sasa wewe si ulikuwa unapika Bi Kachala? Hapana. Mimi nitaagiza chakula KFC, wataleta chakula hapa, tutakula vizuri kabisa, usiwe na wasiwasi. Twende tukapumzike. Okay. Halafu kuhusu stress, sijui hao wadogo zako nini, familia yako, mimi nitajua mimi cha kufanya. Kila kitu kitakuwa sawa, usiwe na wasiwasi. Ili mradi upo na mimi Sam, mambo yote yatakuwa shega, usiwe na wasiwasi. Okay, mimi nimekuelewa Bi Kachala. Halafu Bi Kachala, kwa nini usingetafuta dada wa kazi akakusaidia hizi kazi ndogo ndogo, kwa sababu issue za kupika sijui nini hizi kazi nyingine bana, no, wewe ushavukaga huko. Unataka nifuge fisi buchani? Nikaribishe mbwa kwenye matanga ya nyama? We Samu, hiyo mimi naijua vizuri kabisa. Sihitaji binti yoyote kwenye nyumba yangu. Nitakupikia mimi mwenyewe, najisikia raha kukupikia. Kama ni usafi basi yule mkaka kila siku sana kujaga hapa kufanya usafi. Sihitaji dada yoyote hapa kwenye nyumba. Nisije ngaja kumpiga vichwa nikampasua vibaya. Tuondoke baba tukalale. Nilikuwa nafikiri labda nitakuwa nimeunguza michongo yangu mingi sana kwa Bi Kachala. Maana ndio mtu ambaye alikuwa ananipa hela. Ananipa michongo ya hela nyingi. Lakini kumbe michongo bado iko pale pale inaendelea. Huu sasa ndio mchongo mkubwa kuliko yote. Alichokisema Sam ni sahihi. Yule bibi takiwa tumfilisi. Yaani nataka nimfilisi pesa zake za akaunti zote za benki. Halafu baada ya hapo nimfilisi nyumba. Aishiwe kabisa. Awe piu. Halafu sasa mimi ndo nakuwa bosi, kibosile. Na mmiliki yule mtoto wa 2000, Sam cheupe, kipenzi cha roho yangu. Nitakuwa na mmiliki mimi na hela zote za Bi Kachala zitakuwa zimehamia kwangu. Hili dili siliachi. Nilijua michongo ndo imekufa, kumbe ndo imeanza upya. Michongo imecharuka upya. Haka katoto ni kajinga. Ni mwenda wazimu wewe chizi. Na unanifosi nikupeleke polisi. Mimi siwezi kumpeleka mtu polisi mjinga kama wewe. Wewe ni mjinga. Haiwezekani. Yaani mimi
Mwenye nyumba unaniambia eti nichukue nyumba yangu, niache vitu vyako. Ina maana wewe unahisi kwamba kati ya nyumba yangu na vitu vyako ni kipi kimetangulia kwenye ile eneo? Kama vitu vyako ndio vimeanza kufika hapa kabla ya kujengwa hii nyumba, sawa, nitatoa nyumba yangu. Lakini wewe nimekupangisha hapa, umeleta mavyombo yako, takataka zako, sizitaki kuziona tena hapa ndani, toa nje, tumeshindwana. Mzee, sasa naona umeanza kudinda. Alafu mimi nilikuwa nakulegezea sura tu, kanichukulia kwamba dogo unamweza. Sasa na mimi nianze kudinda. Nadinda na mimi nishakwambia mzee. Mimi hapa siondoki, sitoki. Na kama wewe umenichoka, basi toa nyumba yako. Vitu vyangu mimi vitabaki hapa ndani. Sasa natoaje nyumba kwenye vitu? Vitu ndio vitakiwa vitoke, na vitu ni vya kwako. Nyumba ni ya kwangu. Nyumba itaendelea kubaki hapa. Nitatafuta mteja mwingine atakuja kuishi. Wewe ndio unatakiwa utoe makwalakwata yako hapa uondoke. Alafu dogo, sikiliza. Mimi sina muda wa kugombana na mtu mwenda wazimu. Nitakuitia polisi wewe. Ndiyo, shega tu. Ita polisi waje wakusaidie kutoa container hili. Huyu dogo anadharau, mimi sijawahi kuona. Hili sio container bwana. Hii ni nyumba imejengwa na tofali za block na msingi kabisa umesimamishwa vizuri. Watu bwana na nyumba za urithi. Nyumba zenyewe za urithi umeachiwa tu na mzee wako, unaanza kutilia watu kelele. Wewe. Sasa mimi nishakwambia wewe kama unaita polisi ita hao polisi waje wakusaidie kufyatua mjengo. Ila mimi nishakwambia hapa mimi sitoki, nitabaki hapa ndani na vitu vyangu vitabaki hapa ndani. Kama kuondoka hapa itaondoka nyumba yako. Aha, sawa. Hata niite polisi. Wewe si unahisi utani na kutania? Utakuja kutembelea vidole hapa. Utatoka hapa unatembelea vidole na utanipa hela yangu ya wiki nzima ile uliokuwa unanizungusha. Na kama hiyo hela una nitapita na TV ile pale.